Limekuwa janga la ghafla Binvu. Mafuriko yalipita hapa na kuvuruga amani ya boma hili la mzee Robert Masegi, maskini, na kusababisha mauti tu. Nimesikitika sana kupoteza watoto watatu kwa wakati mmoja. Hiyo ni pigo kubwa sana, hata naomba Mungu anisaidie. Ndizo kauli pekee hapa usiku wa kuamkia leo saa 9:30 baada ya mvua nyingi kunya eneo hili la Mbololo, eneo bunge la Voi. Wenyeji wanasema walisikia sauti iliyokuwa na mshindo mkuu, kisha kimya kikadumu kwa muda wa koo kumeza punje kabla ya mayowe kuhanikiza anga. Na mvua ilikuwa inanyesha sana. Sasa hapo nikasikia sauti kuku usiku. Tuliposikia hiyo nini, hiyo kilio, ndio tukatoka nje kuangalia. Lakini tulipoangalia tukaona hata vile kumekuwa hakuna mtu ambaye yuko hai. Walichokiona ni pale watoto wanalala pamoja na sitting room, hakuna sasa, zote zimerudi room moja. Ai, nikasema Mungu wangu, hapa sina mtu. Pengine hata paka huyu anashangazwa na hali ilivyo hapa. Nyumba ilisalia kuwa tope, dirisha likiwa kando, na jabali hili likitua palipokuwa malazi ya watu watatu waliokuwemo ndani ya nyumba hii usiku huo. Kuna kijana wangu wa miaka 40 hapo, na bibi yake miaka 27, na mtoto wa miezi 11. Mvua inayoendelea kunyesha imesababisha mafuriko eneo hili na hata njia hazipitiki. Idara ya hali ya hewa ilikuwa imetoa ilani ya mvua kubwa kunyesha ukanda wa pwani kwa siku tatu hivi. Wanaoishi kwenye mikondo ya maji wametahadharishwa wahame nyanda za juu panapowezekana. Kazugunga, runinga ya Citizen.